kukufurahisha wewe bwana. Hilo jani baba tungelivunja lote. Tungevunja hilo. Hilo ndo zuri. Kamanda na video agent speed. Kamanda unaenda kimiato. Okay. Kamanda geuka. Game subiri. Ende hii hapa. Jamaa ni mvute mti. Kuna kutupo. Kaka. Wakati mabinya hivi. Sio mtatu. Mabinya. Ongeza nguvu. Uba na bot. Sio hiki. Tuna block wapi? Sawa. Leta hapa virusi. Ingie. Virusi. Sema unavyo virusi kwake bana. Mimi na kifua. Mimi na kifua. Ndio na kifua. Sawa. Chapa virusi. Sawa. Sio hiyo. Baba nani yule? Baba nani anaitwa yule kuna ndo gani? Baba ndo nimeangalia hapa na ichukua na irudisha. Ana baba refu yule. Lakini kiba hata ile kidogo. Na ileta kama ilivyo hapa. Inafunguka ile senge. Mwana sasa. Nileta hii huyu wa rusu. Ni kirusu. Hapa ije hivi. Ehe, twende. Pap. Sasa naomba funguka na bomba. Muone afanye hivi. Sasa. Anda damu wewe babu. Muone. Kwa hiyo nimeleta hii hapa. Kati nete wewe bana, funguka. Tena funguka hivi mkono mweki. Anapigwa nani hapo? Eh, apige hiyo ipeke ni chini. Eh. Nzuri. Yes. Au vipi? Tayari. Hiyo moja. Mama ko. Tap, tap.
bwana. Moja tu babu wasiana na create. Sawa sawa sawa. Ndio moja. Mbili kaka tusikilize sisi ndio madirector. Sema ma Moja ya mwisho hiyo. Ndake mtoni, ndake mtoni. Huu hapo huo. Hii kubisha. Yo! Bige nosi. Baba, nazaribu zitaisha. Ukichanganya pombe na ganja jibu lake utapata. Kinaogopa. Hicho. Hapo mena slow hapo. Hapo kuna kukunja, kuna mkunja kidogo. Toa sauti ukikunjwa, toa sauti. Eh, zinatoka. Ndio bwana anahitaji sana. Shoot, shoot. Ah, sauti akikunjwa. Shoot. Sawa. Ikifika hivi nishike bega. Nani kuja bega? Yeye ni uso hivi. Sawa. Kwa nini uso hivi? Yeye anafungua mtu. Kaka angalia hapo. Unaiapoka.
kuna hii tu, kuna hii pana kwa sababu tutakuwa tunaleta huko huko. Sawa. Ka. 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 Ka.